Unajua kuna porojo mingi watu natembeza. Unajua ukisema ukitoa LPO uwe pia ulete ushahidi ya kwamba kuna mtu gani alilipo. Kuna watu ambao wako very idle katika kaunti ya Busia. Na tumewazoea. Kama wewe umekuwa ukisikiza hiyo. Ni nani alilipo? Kama utoe ile kitu kuonyesha mtu alilipo hiyo pesa. Unajua karatasi unaweza kuchora karatasi aina yoyote. Lakini kuwe na hakikisho ya kwamba mtu fulani alilipwa. Kwa hivyo hizo zingine ni porojo tu. Na sisi pia kama kaunti tuna njia zetu ya kuona ya kwamba kuna kitu kibaya na turekebishe. Lakini kwa wakati huu unajua wamekuwa kitangaza tu LPO LPO wakizungusha. Si watoe pia ule mtu mwalilipwa. Na pesa ngapi? Kwa hizo vitu unaweza kuthibitisha na alienda kwa bank gani ama ofisa gani alimulipa. Lakini porojo ya utoto, unajua watu lazima wakomee kibaisha. Lakini watu ambao, niambianga nyinyi ile watu wanavutanga bangi kule kario bangi. Watu ambao hawaelewi kitu gani kinafanyika Busia, wanakuja tapo wakipita. Wakiona kitu, na wanajua kuzungusha, wakifikiria kitu ni kibaya ndio, wanaiendesha. Waweza kakuja akasema ya kwamba Busia kuna MTC watoto waende wakasome kule ile kitu ambayo inafaidi. Ama wakulima kwa sababu kuna kiwanda cha miwa waweze saidiwa wapande miwa wajisaidie kiuchumi. Lakini wakiona takataka tu kidogo town hiyo ndio wanakimbia nayo. Unatafuta zile makaratasi ambazo za bandia. Kwa hivyo hizo mitu msichukulie tu kama ni vitu za utoto. Jua bei ya matofali katika sehemu yetu ama katika kaunti hii ni shilingi 10, lakini pale kwa serikali ni shilingi 110. Hii inatuonyesha ya kwamba kuna ufisadi mkubwa sana katika serikali yetu ya Busia. Na kwa niaba ya wananchi ambao wanafaa kupata huduma kutoka kwa serikali hii, tunataka kuomba wale ambao wamehusika na kuomba His Excellency the Governor achukulie hatua, kwa sababu image yetu ya watu wa Busia imeonekana mbaya machoni pa kaunti zingine na hata kimataifa. Kama kweli yule ambaye amehusika ku approve hiyo document ama hiyo document ya ukweli, hiyo ni kutupaka sisi matope watu wa Busia, na tunasema serikali lazima ajibike, na sisi kama viongozi we condemn, because sisi kama wakilishi kazi yetu ni kufanya oversight. Personally nataka ku condemn ya kwamba serikali ya Busia haifai kutumia pesa ya watu ya taxpayers visivyo. Ajitokeze aeleze ni kwa sababu gani matafari ambayo inanunuliwa shilingi 10 inanunuliwa kwa shilingi 110. Hakika kama hii picha ni ya ukweli, wenye wako na hii kopi ya LPO wangeisambaza na tuchukulie ile channel yenye inafaa iende kwa EACC, tufuatilie kwa maofisi za procurement, ifike mpaka kwa assembly, na kuone kwamba kama kumekuwa na ufisadi, basi zile ofisi ambazo zinafuata maneno ya ufisadi zishukulia hatua, na watu watiwe mbaroni, kwa sababu hatutaki kaunti yetu ipakwe machafu.